maumivu ya sasa sio sawa na ya baadaye. Samani. Habari. Natumai mzima. Maumivu ya sasa sio sawa na ya baadaye. Ndio, maumivu ya sasa sio sawa na ya baadaye. Unaweza kuumizwa sehemu. Tena kuumizwa haswa. Lakini bado ukawa na uhitaji napo. Namaanisha ukavumilia. Mara nyingi tumekuwa tukiugulia maumivu, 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 maumivu. Yaani iko hivi. Mwanamke, ukijua thamani yako, kufanya maamuzi sio kitu kikubwa sana. Namaanisha ukiona mtu hakufai, mwache aende kuliko kumwaminisha kuwa unampenda hali ya kuwa huna mpango naye kabisa. Narudia tena, maumivu ya sasa sio sawa na ya baadaye. Usisahau ku like, ku comment, ku share na ku subscribe. Bonyeza kengele.